karibu kwenye hili dude. Hili dude ndio la mwisho mzee. E bwana, yeye Colomy DJ Panado zera kutuliza maumivu taratibu. Basi hapa ndipo ambapo tuweza kuishia, ambapo Mrs. Okoro aliambiwa na Kali kwamba mtoto wake nitakiwa aende mjini kwa sababu ya masomo zaidi. Pasipo hivyo, sasa Mrs. Okoro aliweza kushtuka, akamwambia wewe uende naye mjini. Ndipo Neni hapa alishtuka na yeye pia kusikia kwamba mdogo wake Nix nitakiwa aondoke na Kali. Sasa Kali ikabidi amueleze mama yake kwamba mimi ni mtoto wa kitajiri. Mama aliweza kushtuka balabala. Kali akasema ndio hivyo, mimi huko nimetokea kwenye falume. Ndio hivyo. Sasa Neni anasikiliza, kwa nini nisiondoke naye tu huyu? Neni wivu umemshika. Mama anasema, basi sawa, kama wewe utaweza kuondoka naye, hakika nitakushukuru, maana wewe mfalme ninamfahamu vizuri. Mfalme Okoli. Okoli. Kama jina langu Okoro tu. Ndio hivyo, akamwambia, basi sawa, mimi nitakukabidhi tu kwa sababu wewe mfalme mimi nafahamiana naye. Mama kidogo alishai kuendaga kufanya kazi kule kwenye ufalme. Basi Mr. akamwambia, haya mama, nimekuelewa. Mtoto wako ndio hivyo, nitakiwa jiandae tuanze naye safari. Mama akamwambia, na kutegemea sana Kali kwamba wewe hautoniangusha. Mtoto wangu ataenda kusoma vizuri. Mimi nakukabidhi tu, haina shida. Yeah, leo bibie ameweza kusoma, anamuuliza sasa hapa swali ticha yake, anasema, mimi hapa nilikuwa nashindwa kujumlisha, 19 jumlisha 1 toa 2 ni ngapi? Mimi nimejaza hivyo. Kali anasema umejitahidi sana. Basi anamkabidhi kitabu, mwisho anataka kuondoka. Sasa Neni naye anakuja huku, amekuja na yeye hapa kumuuliza, anamwambia, samani, nilikuwa najaribu kufanya homework moja hivi, imenishinda hapa, naomba nisaidie. Lakini vipi, baadaye tunaweza tukatoka wote? Naomba tutoke wote basi baadaye. Neni hivyo anazungumza na Kali, basi amezungumza, anasema baadaye tutatoka wote. Kali akamwambia, hapana, baadaye nitakuwa niko busy kidogo, kwa hiyo siwezi kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Nix anashangaa. Kali akamwambia, ndio hivyo, mimi nitakuwa busy sana na kumfundisha huyu mwanafunzi wangu. Baada ya kusikia hivyo, Nix alifly kinyama. Afu Kali akamwambia, Nix, baadaye tukutane kwenye masomo. Nix anamcheka dadake balabala. Lakini hapa dadake akamwambia, ebu sikiliza nikwambie, we mtu mwenyewe nywele zenyewe hujui hata kuzisuka, jinsi ulivyo wewe unafikiri Kali anaweza kukupenda mtu kama wewe, alafu wewe bado mwanafunzi? Hebu zingatia kwanza masomo, jifunze kwanza kusoma. Moja jumlisha moja hujui, A jumlisha B hujui, sasa unataka nini? Nix akasema, nitakubatua. Haya, kwenda ndani huko, acha shobo. Dada gani wewe una shobo? Neni anamwambia, sawa, mimi naenda ndani, lakini uzingatie sana kusoma. Basi Nix anamcheka barabara dadake, anasema hilo limefeli, eti linasema litoke na Kali. Kali amesema yuko busy na mimi. Sasa ngoja kwanza nijipange niende zangu kwa Kali. Haya bwana, baada ya muda kidogo kupita, mida jioni, bibie Cheki alivyovaa nguo zile kama za mitego fulani hivi za dada kuita mwanaume, amekuja magetoni kwa Kali hapa. Anasema, Kali, Dr. Kali. Dr. anaita hapa, Dr. Hasa mbona kama kimya? Uwezi amini, Kali aliweza kukaa humo ndani ya kutoka ise, baada ya bibie kuita muda mrefu sana, ikabidi tu arudi zake. Haya bwana, mama akamuita Nene. Nene anakuja. Naam mama. Sasa mama amekuja kumwambia Nene hapa, mama niambie, shida nini? Mrs. Okoro anasema, mtoto wangu, mdogo wako anatakiwa funge safari siku ya kesho, aende mjini na Kali kwa sababu ya kwenda kusoma huko. Wewe unaonaje labda mdogo wako aende huko? Unashauri nini? Nini anasema, pana mama, mimi sishauri. Najua kabisa huko akienda hawezi kwenda kusoma. Mrs. Okoro anasema, mtoto wangu Nene, tambua kabisa kwamba wewe umepata elimu na pia mdogo wako anatakiwa apate elimu kama wewe. Kwa hiyo mimi ngoja nimwache tu Kali amsaidie. Isitoshe Kali ni mtoto wa kifalme, kwa hiyo huenda akamsaidia kweli. Maana tusije kupoteza bahati. Nene anasema, mama, mimi najua tu huko anaenda kuolewa, hakuna kwenda kusoma. Huyu angebaki tu hapa. Kwa nini mimi naye tafuta kazi ndo nisiende huko nikatafutie kazi mjini, nisitafutie kijijini? Mrs. Okoro anasema, hebu kwa hata kidogo na utu na wewe. Wewe unatambua kabisa kwamba mdogo wako hana elimu yoyote na akili yake ni mbovu, hamna kitu kwenye kichwa chake. Tambua kabisa akienda huko huenda akaenda kupata elimu. Nini anasema, mama, hapana bwana. Hawezi kwenda kupata elimu bora huko. Elimu bora ipo huku kwa maskini. Kule kwa matajiri ni kula bata tu. Atakuwa anashinda klabu nini? Mrs. Okoro anasema, wewe unazungumzia nini?
mimi nazungumzia kwamba mdogo wako aende huko kupata elimu na unasemeti kwenda kula bata. Kwa hiyo unataka mdogo wako asipate elimu? Nene anatikisa kichwa. Mama akamwambia lazima aende tu. Mrs. Okolo amechukia baada ya kumwambia mtoto wake. Kimtu mtoto wake anabembeleza na kusema mama tafadhali asiende. Haya bwana, mazingira mjini ndo tayari hivyo. Haya Mrs. Okolo Kali pamoja na Nix. Huyu ni mama yake, ni mama yake Kali. Wanatambulishana hapa. Mrs. Okolo anasema, ninafurahi sana kukutambua. Basi hapa mama aliweza kuzungumza kwamba babake huyu tangu amesafiri ameenda Ujerumani huko hajarudi, na next week anaweza karudi, lakini uwaga narudi na kuondoka. Basi wakawa wamepiga story moja mbili tatu, lakini Mrs. Okolo aliweza kufurahi mno, akasema namshukuru sana mtoto wako huyo kumsaidia mtoto wangu. Haya bwana, baada ya kupata chakula pamoja wakarudi magetoni, wakaoneshwa magetoni huko. Mama anasema kweli siwezi amini, yani hiyo ndio mjengo utakao kuwa unaishi mwanangu. Hebu zingatia sana kusoma, pia heshima ndio kitu cha kwanza. Mrs. Okolo anamwambia Nix anasema mimi hapa mama utafurahi mwenyewe, mimi nitazingatia kusoma. Mrs. Okolo anasema mwanangu nakujua, kwa kujisifia tu unakuwaka namba moja, lakini haupendi kufuata, usije kaolewa mwanangu. Nix anasema mama unachekesha kwa kweli, yani mimi na ujinga wangu wote uniweze kuolewa? Mrs. Okolo anasema wewe umeona jengo lote? Nix anasema mama acha ushamba bwana, hili ni jengo tu, mimi siwezi kuolewa wala nini, nitatulia hapa nitasoma shule kama kawaida. Basi wanagonga pamoja. Mrs. Okolo aliweza kufurahi kwa kweli. Leo tena asubuhi kumepambazuka, basi mama yake Kali amekuja kumwao Mrs. Okolo. Mrs. Okolo anasema basi mamangu ninashukuruni sana, mimi leo nataka nifunge safari, niwaachieni mtoto wangu huyu hapa, kwa chochote kile ambacho kitatokea juu ya mtoto wangu msisite kuniambia. Mama yake Kali anasema haina shida, kwani kila kitu kitakuwa sawa tu na mambo yote tutakuwa tunakujulisha kwenye simu. Basi Mrs. Okolo akasema basi wacha mimi niende. Wanakumbatiana kama kawaida, basi anamsisitiza mtoto wake, anasema mtoto wangu mimi naenda zangu sawa, nenda kupambana huko na maisha ya kijijini. Basi wanamsindikiza taratibu. Huwezi amini Mrs. Okolo anaweza kufly kinyama. Haya bwana, tunarudi huko kijijini. Sasa kijijini anaanza kumsimulia dada yake Nix, anamwambia yani huwezi amini, huko mjini nakwambia mdogo wako atakula bata vibaya mno na shule lazima asome. Hapa naye anasema mama na mimi natamani niende mjini huko. Mrs. Okolo anasema uende mjini kivipi? Wewe usiendelee kutafuta kazi huko. Eh? Uende mjini kwa nini? Nene ameanza wivu wa kijinga. Mrs. Okolo anasema mwanangu tafadhali hebu tulia kwanza huku, ajira utapata tu. Mbona ajira ziko kibao? Shule zipo kibao za kufundisha, zina walimu private kibao huko. Kwa hiyo tafuta hapa hapa tu kwa sababu umesomea walimu. Nene anasema mama mimi hapa kazi sipati, naona kama laana, nataka niende huko mjini. Mrs. Okolo akasema mwanangu huko mjini yani nitakiwa uende ukiwa na hela, ukienda huko utakuwa kibaka tu. Sawa, mimi nakusisitiza mwanangu pambana hapa hapa, weko matu na kijiji chetu hiki, kila kitu kitakuwa poa mbona. Sawa basi, nene akasema sawa basi. Wakubaliana hivyo kwamba nene atafute hapa hapa, kama atapata bahati ya kwenda huko mjini awe na pesa zake. Sasa huko mjini tunakutana na mamake Kali akiwa na Fly na Nix. Ghafla Kali anafika hapa, ametoka kumtafutia shule ya kwenda kusoma boarding. Basi anamwao mama anamwambia mwanaye kwamba umepata shule. Basi Nix anasema umepata nawe shule? Kali anasema ndio. Mama anasema kaa chini hapa tuzungumze. Sasa mama anamwambia mwanangu, wewe wazi inaonekana nakupenda sana mtoto, hivi mlishaikuwa katika mahusiano? Anamuliza mtoto wake kwa sababu inaonekana kabisa Nix anampenda. Kali anasema mama hapana, hatujai kuwa kwenye mahusiano ya aina yoyote mimi na Nix. Nix ni mwanafunzi wangu tu. Mama anasema hapana mwanangu, mimi najua tu huyu hapa anakupenda. Basi Kali akasema anapenda kitu gani mama bwana? Hebu acha hayo. Basi Kali, mama nimepata shule moja huko ya psikolojia pamoja na mambo yote ambayo yanahusiana na akili. Nitampeleka huko, ataenda kukata miaka miwili atakuwa amemaliza. Kwa hiyo ninaomba mama nimpeleke kwenye hiyo shule. Basi huwezi amini, leo Nix inatakiwa aweze kupelekwa huko kwenye shule ambazo zinatibu ugonjwa wa akili, kwa sababu inaonekana wazi Nix ana akili. Mama akasema hapo itakuwa bomba, lakini huyu mtoto nataka uje muoe baadaye. Haya bwana, baada ya mwaka mmoja kupita ngoma inaturudisha tena huku nyumbani kwa kina Kali.
tunamwona mamake kali hapa. Lakini mama anashangaa kumuona Nix akiwa amebeba bahasha hapa. Anakuja kumshukuru mama yake. Hapa kali anacheka tu. Kwa sababu kali aliweza kupelekwa huko kwenye chuo cha useremala. Lakini hapa mama anashangaa kuona matokeo ya huyu mtoto. Ameongoza na pia amepewa mkataba kwenye hicho chuo cha painting. Bwana noma sana mzee. Unaambiwa kwamba kupelekwa kwenye shule sijui ya kusoma nini. Alienda kusomea baada kugundua kwamba huyu hawezi kushika vitu kiurahisi. Basi hapa anawakumbatia na anawashukuru sana. Haya bwana. Mama akawa anashukuru. Mwisho wa siku anakumbatiana kwa sababu da bibia ameweza kuongoza huko. Kumbe bwana mtoto unaweza usimpeleke shuleni ukampeleka kwenye shule ya kipaji. Alafu huko huko ndo akatobolea maisha. Wewe kana ungangania tu asome. Haya ngome inaturudisha huko nyumbani. Tunakutana Mrs. Yokoro. Mrs. Yokoro bwana mtoto wake Neni naye amemaliza chuo kabisa huko. Sasa mtoto wake ameweza kutafuta ajira apati. Amesoma mpaka amemaliza madigrii ya kutosha. Anakuja anajilalamisha hapa. Mrs. Yokoro anasema mwanangu vipi umepata kazi? Hapa Neni anasema mama kazi huko hakuna. Kila kampuni naloenda wanasema kwamba hawahitaji, wakinitaji watakuja kuniambia. Sasa mama mimi nimechoka kutafuta hizi kazi. Mrs. Yokoro anasema mwanangu wewe umeshasoma umemaliza, wewe tulia kazi utapata tu. Ebu kuwa makini bwana. Bibia akaingia ndani akamaindi kinyama. Haya, ngome inaturudisha huku nyumbani kwa kina Kali. Tunamwona hapa bibia tayari ameshaajiriwa kwenye kampuni hiyo ya furniture. Sasa Kali anafika hapa. Basi hapa anamwambia, "Ah, wewe sitoweza kusahau bwana. Wewe ni mwanaume ambaye amenisaidia kinyama." Kali anashangaa tu. Lakini ikabidi Nix atoe fadhila zake. Aseme, "Umeniokoa pakubwa sana. Uenda ningeendelea kusoma huko kwenye shule hizo, ningeshindwa kabisa kuelewa kwa sababu ilikuwa sio kipaji changu. Kipaji changu kilikuwa ni huku." Anamwelekeza hivyo Kali. Kali naye akamwambia, "Ni kweli, najua nimekusaidia, lakini tafadhali usiwasahau wazazi kule nyumbani. Kuna dada yako, kuna familia yako, usije kawasahau. Wakumbuke. Yaani miaka yote inatakiwa uende kule ukaambia kwamba umepata kazi na umemaliza salama." Sawa. Basi hapa Nix naye anacheka tu maskini ya Mungu. Kwa siku mwamba akamwambia, "Unajua Nix, mimi sina mke wala sikutaraji kuoa, lakini nilivyo kuona wewe naona nikuoe." Nix anasema, "Wewe siamini, unataka kunivalisha pete?" Nix sasa lengo lake la kuwa na huyu mwalimu limetimia hatimaye. Mwisho wa siku naye mama alikuwa anatamani kweli mtoto wake amuoe huyu binti kwa sababu yuko na nidhamu kali. Anapigia makofi. Anasema, "Haya jamani, simameni. Oh, mkwe. Hey. Da, isiye wizi ame mama aliweza kufurahi kuona pete kwa huyu bibie." Anasema, "Mwanangu kali, kwa kweli umeweza kufanikisha." Basi walikumbatiana wakapanga kwamba ndoa ifungwe na ndinakuwa mwisho wa mzigo huu. Sasa tunajiuliza hapa. Kumbe unaweza ukasoma shule lakini usipate ajira. Unaweza ukaenda ukasomea kitu na ukapata ajira. Hivi ndivyo inatufundisha hii picha kwamba kama una watoto usimnyanyapae mtoto ambaye hana elimu wala anashindwa kufaulu darasani vizuri ukamnyanyapaa. Mpeleke kwenye hata kwenye mambo mengine tu. Bwana Koro Media DJ Panado zina kutuliza maumivu. Tukutane kwenye movie mpya siku ya kesho tunaianza kuanzia mida ile ya jioni. Nitakuwa nimerusha movie kali sana hapa. Ila subscribe ili kuwa kwanza kupata kutazama hiyo movie. Asante.